sijui ni regional commissioners vile kwamba tizama makampuni muhimu hapa nchini leo ambayo ndio wazalishaji wakubwa wa kodi ya serikali, makampuni ambayo ndio yanazalisha kazi zaidi kuliko makampuni mengine hapa nchini, ni mali ya nani? Kwa unaweza kujiuliza ukasema kwa nini mbaka uchumi. Okay? Kwa sababu si wa Tanzania ambao wanaona, lakini si ndio mfumo wenyewe wa utandawazi huo. Kwa hiyo unasema kwamba tuendelee kuwa kisiwa, Tanzania breweries tu iwe ni mali ya Tanzania, National Bank of Commerce iwe ni mali ya Tanzania. Wapi iko? Hakuna, haiko Singapore, haiko katika nchi yoyote, hata ukienda Uingereza leo. Makampuni makubwa sio Uingereza, ni global companies. Go to the United States, ni global companies. In fact, ukitizama the pension funds na mutual funds ambazo zinaoperate Ulaya Marekani, ni global ownership. Ni share zako wewe na yule na nani. It's not one major owner. Peter Drucker aliandika kwamba Marx angefufuka leo, angeshangaa kwamba dialectical materialism na you know the proletariat, na mimi hakuna tena proletariat, kwa sababu huyu unamwita proletariat is now a shareholder, you know, katika Microsoft. Umeelewa? Sasa tazama Tanzania breweries, tazama nini Coca-Cola kwanza, nenda makampuni yote haya ya cement, nenda makampuni haya ya simu, all banking, insurance. Ukitazama makampuni yote haya ambayo ndio zamani yalikuwa katika sekta ya umma, sasa yako katika sekta ya binafsi. Lakini they are not owned by Tanzanians. Umeelewa? Ni foreign companies ambazo ndio zimekuja hapa, zime set up. Kwa hiyo unaweza ukaleta ideological question. Ukaiweka na context ya mbaka uchumi. I don't know why concept ni mbaka uchumi. Nafikiri anaojaribu kusema balozi. Ni lazima tutizame in the context of a new global economic reality. Do we continue turudi kwenye mfumo wa zamani, kwa sababu kuna big debate in this country, kwamba turudi kwenye azimio la Arusha. Mimi naiona ile debate iko zaidi katika mambo ya ethics.